Yesu alifanya. Nimejipatiana mimi ni dhabihu. Fanya na mimi vile unataka. Praise the name of the Lord. Ukiamua kuitia jina lake, sawa. Ukisikia kucheza na jina lake, sawa. None daku na ile hinya wakwa, wekage na guolea ukwenda. Ukitaka kujenga imani yako juu yangu, sawa. Ukitaka kuinua imani yako juu yangu, sawa. Ukisikia kucheza na jina langu, sawa. Akakupatia uwezo juu ya mwili na damu yake. Na ndiye mtu haeto viadhi tosio. You are supposed to be the most powerful person when you know Jesus Christ. Nie die kuhoto nitake ni jitikitie umuthi. Ona igithimu semani no a president itetetu de koreho no diritwo ngaithani. Jitikitie uguo. Me uge sport mudu ina Jesus. Praise the name of the Lord. No ginyama sport mudu na Jesus. Aya. Na mchungaji Kiengei yako hapa. Jo utusalimi. Eni. Me ukiona mudu ina Jesus afati go stand out. Mudu arerwo arugame. Asomoke. Arise and shine for your light has come. Sio mudu muhunyuko. Ati ginya kwanyu ona mwiko muri atatu. Try introduce. Na ukiwa huko muri ingi ikwanyu na muri atano family meeting. Na kuti mudu atidania nawe. Na niwe Kristo shida ni wewe. Ufatie kinya waki nya kwanyu ukaigua moiga mudu wa Ngai ni akinya. Wewe wainuka maugaga atia. Wewe wakinya moiga gati. Sami. Kana rutagira kireba furai. Wow. Ano gedi gari ne akyo tuirie ku ndu ngiakire ba ku thi. Ni arutaga ayoga. We wainuka kwanyu. Maugaga atia. Ungeda gwithima kana wi muhonoku withime na kwanyu. Andu amuru ni metegagia mundu ka ni muhonoku. No na andu anyu kaigo mauga atiriri. Na beni witu ni muhonoku. Madukana ge na nganja. No uroria yang half ahana atia. Hey! Doso diaro dirisha one. Urela tigile kathigo kuyothe. Oge suthi ugo masufa mavat. Eh? Uwezi mena kwanyu. Na nikio Kristo bile kwa hatere kukatere. Abai muhu ujie. Urile oka ujia kwanyu. Kisa ki. Kuhono ke adu. Umenyo na ona USA. No kuhono ko. Uwezi mena kwanyu. Kana we muhono ko. Madhai ni ngenda kumenyaka we mwega ni kwanyu jurie. Mnajua mwezi wa madhai, wewe madhai umwajira. Achana na hiyo. Kwaja mu madhai wewe achana na hiyo. Praise the name of the Lord. Jipime na kwenu. Ukikaru turo wira ni adu anyu. Ate we mudu wa Ngai we. Dufati wikirwo gaja na guko. No amwa itu. Ginya kwe adu itu maigwa ni tuka kanitha makamaka muno. How? Tene athia kanitha. How? Atea. Gai. Eni nako. Gai. Onaumena na yofi kanitha keda. Oh. Haya. Ithe dira kweira. Aumaka kanitha. Oh. Kwa jasi yari. Olori ya siyari ya mudu. Eda kumena kihonoko kia mudu. Kora siyari yaki. Nuhi aduwa kurumati yena nagi. Asiyari. Ona interview duka nadina mamuanyi. Kana fafo anyu. Ate uge mokire kuroro maitho. Wabe bigire na office fulani we kwa interview. Ura gerio siuri ya hamasa waka geri ya. Na hairu wa getia huru ke mwana kwa. Uguwa uretio. Kabu nino. Nitureda ukwa deka weira. Kiuri ya kia bere. No kinye milioni dhano fegi. Kwa kwa fafo anyu. Umwe kage fafa kibu. Milioni dhano na muti ya gethie. Muti mune ngiri. Yaki nyamojo. Yaki nyamojo uri. Uwaka interview muti tena papa wanyu. Ukaigua. Yonyu wa joy. Ho. Momo lilikanie. We, modo. Mori ya siori ya ige. Praise the name of the Lord. Asio matuwe kuhena niya. Nie anita mamu anjino atume menye. Kana ni waso kire dumaine. Kana we mudu watu ila itu wale ya kuthi ya gira odherini ule wale hirone Kristo.
Praise the name of the Lord. Kuna mtu tulikosana na yeye sana juzi. Anachukua simu ya mama yake, anamuongelesha vile anataka nikiwa hapo. Uyu yule anidhuire rugu. Tulikosana na damu adukana ajari ya maisha ile mako. Ta imagine mtu akiranya na ati mamiwe sira ya diramenya. We sira gia. Amuragi mamiwe sira ya pesa ni kuroga turoga tagathe Nairobi. Na di how? Damu ile otoraga ya turamwe we. Dukana ajari. Taigwa kuurithio thimuthi. Are gadamu ni we ka uru muno akija mami ya metuko mi uru muno. Mami wanyu mitugo mami wanyu damuile we usiwai niongelesha tena na dikwedora to sio wako. Praise the name of the Lord. Tutia kwirirwo ne Kristo tusoke ori muini twakwirirwo tuhige tumetakatakaini na lazima kila mtu hapa awe tayari kuchomoka katika pipa lake la dhambi. Tika ikwamba Kristo rege augaga nani dabiruo lemwe na ria kuigana. And following Jesus Christ is following and doing according to his commandment. Augete dukana gena ngai ngitigani urethe ngi yake ukorage twikanithaini na wewe na mugathi umite ha ugakira nginya na guku